kwa siku mbili. Tulikuwa hapa jana na tumekuwa hapa leo. Kwa sababu ya yale mambo ambayo yalifanyika pande hii ya Olmoran, mambo ambayo ni mabaya sana, watu wetu wakauawa pande hiyo. Tuliamrishwa na mheshimiwa rais wetu tuingie hapa, tukae hapa, tusuluhishe haya maneno. Na tuliingia hapa jana asubuhi. Tumeshinda hapo jana na leo tumeingia kuhakikisha kwamba haya mambo yote yamesuluhishwa. Yale mambo ambayo yamefanywa pande hile ya kujaribu kuhamisha watu wetu kutoka pale ama kutisha watu wengine. Nimekuja hapa wananchi kuhakikishia hivi, hakuna mtu atahamishwa kutoka pande hii ya Laikipia. Kila mtu wako hapa kwa haki, na kwa sababu hapa ni kwenu, na wewe ujizikia huko nyumbani, huko kwa shamba yako, huko kwa nyumba yako, hakuna mtu atahamishwa kutoka hapa. Sababu kila mwananchi kulingana na katiba na sheria ya nchi yetu ya Kenya ana haki kupanga, kuishi, kununua na kukaa na familia yake popote atakapoamua yeye mwenyewe. Wale ambao mko hapa Laikipia, wale mko pande hii ya Sipili, wale wako Olmoran ambao wanafanya ukulima huko, ni haki yao kukaa huko, na serikali itazidi kuwalinda wakati wote na kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani na wanaendelea na mipango yao yote. Ipo mmetuona tumeandamana na wakubwa wa security wote katika pande hii kuhakikisha kwamba hii kazi imefanyika vizuri. Tuko hapa na regional commissioner wetu wa Rift Valley bwana George Natembea. Yale mambo ya lifanyika pande ile ya Olmoran tumemaliza, na jana vile mheshimiwa gavana amesema, tumeanza sasa sub county mpya pale inaitwa Kirima, headquarter ni Olmoran, na pale leo asubuhi tumeanzisha divisional police headquarter ambao tumeongeza askari mara tatu ya wale ambao walikuwa kule. Tumechukua pia askari wengine KPR wa raia, wale tunawapea bunduki wanashirikiana na polisi kufanya patrol. Na tutajenga police station zingine tatu pande ile, Lonyek, Survey na kule kwingine chini, kuhakikisha kwamba tuna patrol hiyo area yote, tuna askari wa kutosha. Vile mheshimiwa gavana amewaeleza wananchi, tuko na curfew pande ile. Na safari hii hatufanyi ile mchezo ya kawaida, tutakubaliana na wewe utakuja kutueleza tukikukamata. Saa 12 kikushika mahali huko pande ile, ulale kwa hiyo nyumba mahali saa 12 imekupata. Tukikutana na wewe nje ya hiyo nyumba hatuna nafasi ya story. Hao unaona ni watu unaanza kuambia story hawa. Hawa ni watu wa story vile unawaona hawa. Basi sasa nyinyi mmejionea nyinyi wenyewe. Wale wako huko sio wale wa kawaida. Sio wale wa kawaida. Mzee ukicheka hivi ujue sio wale wa kawaida, ni hawa. Na ni bunduki ngapi yako nazo? Sasa tunataka kupatrol hiyo area kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Sisi ndio tutakuwa huko usiku ili tuonane na hao ambao wanataka kuzumbua wananchi wetu. Eti wananchi wanaweza wakanyanyasa wengine. Kwa hivyo ndio sababu tu, na kwa sababu tulipitia hapa na hii magari, mumekuwa mkiona mambo mengine ikipita pita, tukasema afadhali tuwaeleze ni nini tunafanyia. Musije na nyinyi mnakaa hapa Sipili na hofu. Kwa hivyo najua mlisikia vile alitangaza, na nataka nimshukuru mheshimiwa rais kwa sababu ya kushughulika na kazi hii na kutuma daktari Matiang'i na maofficers hawa wake, na daktari Matiang'i ataintroduce our officers. Kama mnavyojua tayari walitangaza wilaya mpya ama ukipenda sub county mpya ambaye headquarter yake itakuwa pale Olmoran. Tumerudi leo asubuhi kwa kuzindua kama na hii gedwali ni kelito mutike olera loe gedwali ni kelito kidogo. Nasema hivi kuweka ama kuanzisha ujenzi wa police division pale katika Olmoran, pia kusaidia kuhakikisha kwamba zile familia pia zimeanza kujenga nyumba zao zile ambazo zilikuwa zimeteketezwa moto. La muhimu sana ni kuwaeleza kwamba kama serikali
ya gazi zote mbili, we are determined to bring the circumstance under immediate normalcy and management. Now, we want to tell everybody, do not doubt our resolve ya kusuluhisha hili jambo. Na ndio unatuona tukipita hapa Zipiri kila siku tukishughulika na hiyo mambo.